Ras. Wagwan Rasta. Salamu alaykum Ras. Salamu. Salamu alaykum Ras. Kabisa. Wallahi. Rada. Fiti bro. Ras. Sema bazin. Fiti bazin. Kufiti. Salamu muhimu Ras. Salamu muhimu Ras. Salamu muhimu. Kwa katika ya Christmas hivi. Salamu muhimu. Wallahi. Oh ya Rasta. Kabazin. Oh ya. Apo sasa. Wagwan, wagwan. Wagwan bro. Kabisa Ras. Yeah. Oya Rasta. Oya oya. Wagwan. Oya Rasta. Oya oya. Aje. Fiti fiti. Kabisa Ras. Ras. Salamu. Apo sawa Ras. Niko niko. Tembea tu. Eh? Wewe usimshikilie sasa juu. Oya! Fiti fiti! Niko fiti? Zizi, kuna mse, kuna mse, kuna mse? Kuna mtu kwa keja. Niko fiti, uko poa? Asanti. Salamu muhimu. Energy Radio.